Mwalimu anasema kuwa yeye aliyokufanyiwa dua na wazee wa Dar es Salaam si wa kwanza, yeye wa kwanza hapo ni mambo ya dua. Kabla alifanyiwa dua kama alifanyiwa Mwalimu Nyerere kwa kumkinga na shari wa Uingereza. Kwani mzungu alifua dafu? Hakufua dafu. Tuangalie wazo la kuanzisha TANU, alilipata akiwa kule kwenye vita au ilikuwaje? kuna barua katika nyaraka za kinasaisi hawa ya mwaka 33. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Erika Fia, huyu alikuwa Mganda, alikuwa na gazeti lake linaitwa Kwetu. Ukienda library chuo kikuu East African utalikuta. Mara kwa mara Erika Fia katika editorial zake akimshambulia Christ. Anasema ni na wazuru hawa. Mambo yakiwa wa mazuru upande wa Afrika, wanajitia wao wa Afrika. Mambo yakienda upande mwingine wazungu kama mazuru wanakuwa na wazungu. Akawa anampiga vijembe. Klesha akakasirika, akasusa chama. Wakati wa katibu, Mzee Bin Sudi ndio rais baada ya kufa. Mwaka gani huyo ilikuwa? Katika miaka ya 30, hiyo barua ni ya mwaka 33. Baada ya kufa Cecil Matola ambaye ndio alikuwa rais na sisi. Sasa Mzee Bin Sudi ndio Kimanyema huyo. Akamwandikia barua Christ. Anaanza kunikumbuka Bismillahir Rahmanir Rahim. Anambia Christ, huwezi wewe kususa hili jambo. Hili jambo letu sote. Lazima tulishughulikie jambo kwa pamoja ili tupate mafanikio ya kusema kile barua tukutaya Afrika, wa Afrika. Ili neno wananchi walikuwa watumii sana wa Afrika. Sasa Christ anaijibu ile barua. Ukenda kwenye kitabu cha John Andrew ambapo Desio alimwandika babu yake, maisha babu yake, ambaye aliandika yeye mwenyewe babu yake, Desio akapitia tena ile akaweka sawa. Klasi najibu. Fika bishbara mama hii. Anamwambia Mzee Bin Sudi, hilo unaniambia ni jambo la saba. Na mimi nakuhakishia kuwa kwanza leo mimi ninarudi tena kwenye chama. Kwa sababu hata haya tunakusudia sisi kama hatutoweza kutimiza, hawa watakokuja badala yetu watatimiza. Jambo gani wanataka kutimiza? Afrika chukua nchi yao. Hakuna mtu kwa napenda kutawaliwa. Kwa hiyo yeye Abdu, hii jambo la kuwa Afrika wachukua nchi liko ndani ya nyumba yao. Kalisikia kwa baba yake. Tunapomwangalia Abdu sasa, mjue Abdu ni nani, alizaliwa wapi, ni kabila gani ametokea, asili yake ni wapi? Asili yao wa South Africa, wasija kwamba ametokea Mozambiki. Kijiji chao kinacho kwa Likunyi. Alisafiri alifika mpaka kijiji chao alikotoka babu yake. Kafika mpaka pale. Mwaka 1952 alikwenda. Tena kenda kwa meli inaitwa Karanja mpaka Uroke Mapish. Na ilibidi aombe visa kwa konsulu ya Wareno. Walikuwa kwa Dar es Salaam wakati wa ukoloni. Akapewa visa yeye na mkewe. Ziko picha. Ukiona nyumbani kwao utazikuta. Utapiga kwa nyumbani kwao. Historia yake kwa maana ya elimu. Nimekuambia kwa sababu kwa Dar es Salaam 10. Na toa ndo anakwenda Tabora mafiere. Kachukula kwenye vita. Kwa Tabora hakufika. Hakufika. Kafika vipi tena katika processes za kwenda Tabora, kaenda kwenye vita. Kaenda kwenye vita. Ili msikizi sana baba yake. Sana. Kwa sababu unakuwa na mtoto namba moja darasani. Baada ya kuendelea na masomo anakuwa na vitani. Kipigo kubwa kwa mzazi wote. Na hujue kama atarudi salama. Lakini Mungu anajalia wote wamerudiana ndugu yake mdogo wake atarudi salama. Moja ya sifa kubwa ya shule ya Tabora ilikuwa inasomesha watoto wa kichifu. Yeye alikuwa anapata wapi sifa za kwenda kusoma kwenye ile shule? Sio kwa kichifu yake. Kwa kusoma tena na nini watu wa kawaida. Ila wenye uwezo. Nani Msuya akasoma Tabora school? Kijana wa Dar es Salaam mimi namjua. Upeka, Hassan Upeka, yeye alikuwa alipotoka Tabora darasa 10, TANU akamchukua kama intelligence officer. Akasomeshwa Israeli kote kote. Mimi alikuwa rafiki yangu, kaka yangu. Na kanieleza mengi katika historia ya TANU. Na yeye ndio alishia maktaba ya nani ya
ya CCM Tabora, nani Dodoma pamoja na marehemu Mzuzuri Mtupile. Kwa hiyo wanaosema kwamba shule ya Tabora ilikuwa ni maalum kwa ajili ya watoto. Ndio, sasa kesi kama wale watu wa chifu watakuwa ngapi wa wajeze shule nzima? Na watu wengine walikuwa wanasoma. Naam. Okay. Tukimwangalia sasa Abdu na harakati zake za kumpokea mwalimu, kwa mara ya kwanza anampokea mwalimu na kwa mara ya kwanza anakubali kuachia nafasi yake kwa ajili ya mwalimu ukifanyika uchaguzi Anatoglo, ili kuaje? Alimpeleka mwalimu alipokuja Pugu pale, akamkuta huyu Joseph Kasalamatu. Akamwambia Kasalamatu, mimi nataka kuonana na Abdu Saxi. Kwa Kasalamatu akamleta nyumbani kwa Abdu Saxi pale mtaa wa Stanley pale. Na tayari akawa yeye Abdu anazo taarifa za Nyerere. Kwa hiyo udugu mkubwa sana ulijengeka baina yao. Na ndo kikafuatia ndo kikao cha Nansio sasa na uchaguzi. Kwa Nyerere lazima sasa amekuja hapa Dar es Salaam aingie kwenye uongozi wa taa. Lakini kulikuwa na kamati ya siasa ya taa. Nishakutajia hiyo. Kwa Kiingereza nasema the rest is history. Sasa walipokwenda kwenye uchaguzi ilikuwa shaamuliwa kuwa Nyerere uchaguzi huu lazima apite. Kwa sababu kama Abdu angesema yeye ana kampeni dhidi ya Nyerere, nani anamjua Nyerere? Asingepita. Na kama ningekwambia kuwa wangefanya vile, wazee wetu ungekuwa umefanya kosa kubwa sana. Kwa sababu mwalimu alipopewa ile kazi, kaifanya vile vile kama walivyotegemea wenzake, marafiki zake. Sasa kulikuwa na mtu mmoja hapa anaitwa Dennis Pombea. Dennis Pombea alikuwa meneja wa Anatoglo. Yeye alikuwa anafanya kampeni nje kwa Nyerere mshinde Abdu. Lakini Abdu alikuwa anamwachia tu kwa sababu hicho tu alikuwa anashirikiana. Na alipita kwa kura chache sana. Na alikuwa kuleja kura yenyewe wanachama wanyoshe mikono. Alipita kwa kura chache sana. Lakini bahati mbaya historia hii hakuna mtu ambaye anaeleza. Hata mwalimu mwenyewe hajaelezea. Ukitazama katika gazeti la mwezi Juni la 20th Standard, uongozi mpya watano unaonyeshwa pale. Mwalimu Nyerere huwa ndio rais na makamu wa rais Abdu Saxi. Utamwona research, utamwona mzee wa mle, utamwona Dennis nani Domo Kochibudoyo Kenya huyo. Na wengine kina na watu wengine kuongozi ule. Sasa kuanzia pale sasa April 17 kisha chukua uongozi mwalimu. Katika hii miezi 12 hii mpaka kufikia mwezi wa 7 mwaka 54 sasa ikawa mipango yote imeshakamilika ya kuja na tano. Sasa hiki ndio kitu ambacho akielezi. Na kama huelezi hii hadi ataingia vipi? Kwa sababu hata mwenyewe Mwalimu Nyerere anaposema kuwa amechukua uongozi, hataji hajapata kusema kuwa mimi niligombea kiti na Abdu Saxi, hajapata kusema. Na watu hawajui hii miaka mingi tu kabla 64 mpaka leo miaka mingapi imepita, watu hiyo historia hii imepotea. Na laiti kama mimi nisingeandika maisha ya Abdu Saxi kwenye kitabu, isingejulikana. Na hata alipo mwalimu alipata nafasi ya kutoa medali kwa watu wafanya makubwa katika nchi hii, wale wenzake watu walikuwa naye hawakupata medali mpaka leo. Hamza Mwakwasha hajapewa medali. Lakini kuna watu watatu ninawataja siku zote. Ya kwenye kitabu nimesema Ali Migeo. Ali Migeo alikuwa anafanya kazi kubwa sana Bukoba kule. Kiasi ambacho 53 wakapiga mabomu Uingereza, wakamkamata, wakamfunga. Wamfunga hapa ni Kisanga Prison hapa Dodoma. Alikuwa anafanya kazi za kuhamasisha chama. Naam, naam, Ali Migeo. Kuna kitabu kama kimeandikwa Mutahaba, ukisoma utamjua Ali Migeo alikuwa nani. Elsiton. Elsiton alikuwa rafiki yake Abdu. Huyu Elsiton huyu alikuwa Bermuda, alikuwa mwanasheria. Yeye ndio aliwasaidia kwanza kutengeneza katiba ya mapendekezo waliopeleka serikalini kwa gavana Twining. Pili, huyu Elsiton ndio Abdu alimshawishi kama mpana kesi ya Wameru ile umedhulumiwa via, wewe uichukue ile uandike petition ile uende UNO. Na walipomua kwenda UNO kufanya presentation kutoa malalamiko yao, yeye ndo alikuwa mkalimani wa Jeffrey Kirilo. Jeffrey Kirilo ameandika kitabu kumtaja. Na kuna barua ukienda Tanganyika National Archives
Abdo anaelekea na somebody Sablak, mtu mmoja anaitwa Sablak kutoka Mary Citizens Union ambaye kwa chama cha kijeshi Fikrino. Sasa hizi ndio haya ndio maajabu, unakaa kati mwingine unashangaa. Ni nini hii kwa? Inakuwaje mtu muhimu kama huyu watu mimi nilipokuwa chuo kikuu? Niko nikieleza haya nakueleza wewe. Kwanza mwalimu wangu alikuwa ananipuuza. Mimi naambia mimi bwana nina hebu tupe rejea. Sasa mimi sitaki rejea. Mimi babu yangu yumo kwenye haya mambo. Nyumbani kwetu haya mambo yapo yanasemwa kila siku. Baba yangu anasema mimi nimekuwa Nyerere kwa mara ya kwanza. Nyumbani kwa babu sasa mwaka 2002. Siku Jumamosi jioni nakwenda kwa mtu pale, siku tukutana tuko vijana tunakwenda katika mjini sisi. Nimefuata hapo pale. Ndio anaonyesha sema yeye ni Nyerere na ndio ni Nyerere. 52 ndio mwaka nilozaliwa mimi. Sasa hii historia inahitaji na wakuwa wengi wamesauliwa. Abdu, baada ya kuingia kwenye harakati za kuanzisha TANU, tuliona uongozi ulitengenezwa kati ya watu 17 walioanzisha TANU, na tumeziona zile harakati ambazo ziliendelea mpaka kufikia kula tatu. Abdu alikuwa kwenye eneo lipi? Ngoja nikwambie. Abdu siku zote yeye alikuwa baada ya mwalimu kushika pale. Hata ripoti ya hawa special branch inayo kuonyesha wanatoa ripoti yao, ile ilikuwa ripoti ya mwaka 54. Sasa wanamueleza Nyerere, anasema toka amekuja Nyerere imekuwa kama vile sasa ile kazi kaachiwa Nyerere. Abdu alikuwa pale, Dosso yuko pale, Msurupi yuko pale, lakini wao sasa ikawa zaidi ni kuwezesha kutoa fedha. Abdu wakati huo ana petrol station pale Ilala, natazamana na ofisi ya mkuu wa mkoa pale, wanaita Ilala Boma pale. Kile kituo kilikuwa chake pale chake, nadhani ndo mafuta kwanza kuona biashara ile, na alikuwa anapata mapesa. Kilikuwa kile kituo kilikuwa kwanza na kituo cha mobile oil kakinunua yeye. Kwa yeye ni mtu wa na unakuwa umuone kwenye jukwaa hapo siku zote, hata siku moja hajapanda kwenye jukwaa, lakini mtu ambaye alikuwa anawezesha harakati. Daisy anasema katika makala ambayo tukajana kwa Raia Mwema, asema mimi nilikuwa namuona baba na mwalimu na viongozi wengine watano nyumbani pale wakiweka mikakati vipi watawaingiza kina mama, kwa sababu mikutano ya TANU ilikuja kupata rangi ikapendeza baada ya kuweza kuhamasisha kina mama kuingia. Hawa binti Mafuta, Chiku, binti Saidi Kikusa, Kisusa, Chiti Mohamed huyu. Chiti Mohamed aliletwa na Schneider Platter katika jamaa zake na sasa. Yeye mwenyewe Bi Mwamvua mkewe. Sasa kina mama walipoingia pale sasa, na nyimbo zile za Lele Mama kabla ya kukutana, zilikuwa zinahamasisha sana. Na kuna mtu mmoja lazima nimtaje hapa, Frank Hampling. Ulikuwa na kijana kutoka Moshi tu, Frank Hampling. Ujapata kusikia mziki wa Frank na dada zake? Mzee Frank mimi nimejiona naye, alikuwa rafiki yangu mpaka anakufa, akipigita vizuri sana. Frank Hampling alitunga nyimbo Tanganyika ikichanganyuka, Kenya na Uganda zitaumana, nasikia kimewe wanaichanachana China. Basi na mashahidi ya kisiasa, ile nyimbo ilikuwa inawekwa pale jukwani kabla ya mkutano, inaimba ile, Frank anaimba. Waingereza wakasikiza ile nyimbo, sio nyimbo ya siasa hii. Sasa Frank Hanklik mwenyewe anaelekeza nyimbo kwake, asema bwana, mimi nikajukamatwa bwana Moshi, nimekamatwa bwana ile. Alafu askari anapita kila nyumba, kama una rekodi ile, siku zile rekodi zile zinavunjika za 78 zile, wanachukua na ikapigwa marufuku kupigwa ile nyumba, kwa sababu sema Tanganyika ikichanganyuka, ikichangamka, Kenya na Uganda zitaumana. Sema hii siasa hii. Asema mimi alikwenda kunisaidia Chief Mariale bwana, ndio kenda kuzungumza na Waingereza, akasema bwana, huyu mwanangu bwana anapiga muziki tu bwana, wala hana ubaya na nchi huyu. Sasa ndo nikaachiwa mimi. Tumwangalie Abdu
baada ya uhuru. Umeelezea uzuri kabisa kwamba alikuwa ni mtu ambaye sasa anasapoti kuhakikisha kwamba harakati zinafika. Simuoni kwenye harakati za kisiasa baada ya uhuru. Nini kilitokea? Ngoja nitakwambia kitu kimoja. Watu wengi swali hilo wananiuliza. Uhuru ulikuja na changamoto zake. Kwanza wewe ikutosha kuona ile nguvu ya Abdu wa Nyerere baada ya kuacha kazi kwenda kwa nyumbani kwake. Hata alipokwenda kurejista kusajili chama Mwalimu Nyerere kikataliwa. Alirudi kuripoti kwa Abdu kwa mkata kusajili. Na Abdu akamtuma Saidi cha mwenyewe ende Rufiji akalete wanachama. Kwa hiyo unaona ile nguvu ya Abdu ilivyo. Abdu alikuwa mtu kujiweza sana. Abdu wakati wenzake hata hawezi kununua gari. Abdu amenunua Mercedes Benz 28 SE 28 series. Huko hapo DSQ 666 Mercedes Benz ilinunuliwa kwa ajili ya matumizi ya Aga Khan alipokuja mwaka wa 56. Mwaka 59 wakanunua benzi jingine. Maki ile kishatumia inawekwa tu. Aliyekuwa Muki wa Musmailia mboa anaitwa Muki alikuwa babake Al-Nur Kasim. Wakaamua kwa gari ya iliyopita ya mwaka 56 hii iuzwe. Lakini katika jamii yetu hii ya Ismailia wasinunue. Hii auziwe Mwafrika ambaye ana sauti katika jamii. Ndio la gari akauziwa Mercedes. Mercedes Benz. Tembe na Mercedes. Wakati zake hawezi kunua gari. Kwa hiyo yeye ile habari ya ajira kuchukua siasa kama ajira. Hakuchukua siasa kama ajira. Ingawa baadaye sasa alikuja kuingia katika jeshi kuzikuta force. Askari magereza. Nadhani ndio superintendent wa kwanza Mwafrika katika jeshi la katika majela ya Uingereza kafanya kazi Kingo Luira na Uyui. Mwaka gani huyu kipindi hicho? 1960. Na nitakwambia alipokuwa Uyui babangu kwa Tabora. Mwisho kitabu changu mimi nilikuwa nakuzungumzia na babangu.